Ndugu waandishi wa habari za mchana. Leo nadhani ni mwendelezo wa vikao vyetu. Kwa niaba ya baraza la wazee wa Yanga, kwa niaba ya wanachama wa Yanga, kwa niaba ya wapenzi wa Yanga, kwa Tanzania kwa jumla na wale wasiokuwa wa Tanzania, leo tuna hoja mbili ambazo zinatupa utata katika jambo hili. Hoja mbili tofauti tunataka ambapo ndio msingi wetu tupate ufafanuzi. Hoja ya kwanza, klabu ya Simba ndio iliyofanya mchezo ule usichezwe baada wao kusema hatutapeleka timu uwanjani, na hiyo ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 2025. Lakini tarehe 8 mwezi wa 3 2025 bodi ya ligi ilielekeza kwa mchezo ule uko pale pale, na wakazidi kuhamasisha watu, wakakata tiketi, na bado ifahamike kipindi kile ilikuwa ni mwezi wa mfungo wa dini zote mbili. Kuna wajasiriamali wakaleta vyakula mbalimbali wakitegemea watu watanunua na watapata riziki kurudi majumbani kwao. Lakini kwa mshangao saa 8 mchana wakatangazwa mchezo ule haupo. Sasa basi tunataka kujua kati ya hoja hizi mbili. Hoja ya kwanza, Simba wamesema wao hawapeleki timu uwanjani kwa sababu kuzuliwa na bosa wa Yanga. Hoja ya pili, bodi ya ligi ndio imeahirisha mechi hii kwa kusema kwamba imeahirisha mechi kuna viashirio vya rushwa na uvunjifu wa amani. Tatu, wakaeleza kwamba wataunda tume itakayochunguza na kutoa mustakabali huu. Lakini hadi leo tunaongea na nyinyi mwandishi, hakuna kilichotokea. Sasa basi tunapata kigugumizi. Tunataka kujua ni nani aliyokuwa mlalamikaji bodi ya ligi mpaka mechi kuahirishwa. Mechi imeahirishwa na Simba au bodi ya ligi? Kimsingi hoja ya Simba hapa inaonekana haipo, ilikuwa haina mashiko, na ndio maana katika kuonyesha kwao hakuna sehemu walioitaja klabu ya Simba. Sasa basi kufikia uamuzi wa kuacha mechi hiyo, bodi iliwezaje kuahirisha mechi bila kupokea taarifa ya malalamiko na viashirio rushwa na usalama kutoka kwa mlalamikaji? Bodi iliahidi kuchunguza. Je, imechunguza na mpaka sasa kimya? Yanga tunahitaji kujua ni hoja ipi kati ya hizi mbili ambayo timu ya Simba kuzuiwa kutofanya mazoezi na mabausa wa Yanga au viashirio vya rushwa na uvunjifu wa amani. Kama hoja ni ya bodi ya ligi, itakuwaje tena sisi turudi mchezoni wakati tuhuma inayokabili klabu hatujapata ufafanuzi? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwanza vyombo husika, kama ni kweli bana, unaposema viashirio vya rushwa wapo TAKUKURU, unaposema uvunjifu wa amani, usalama wa raia na mali zake huko chini ya jeshi la polisi, haya majeshi yote mawili hayajawahi kusema chochote. Kwa maana inaonekana leo wanapanga mechi hii, wanapanga na nani mhusika? Kwa sababu wanachama wapenzi wa Yanga ndio wengi waliokata tiketi kwa ajili ya mechi hiyo, na hao ndio tunaotuhumiwa. Je, wanataka uvunjifu wa amani uendelee au kuna kitu gani kimejificha nyuma ya pazia ambayo kitahatarisha amani na usalama wa nchi? Kwa hiyo basi baraza la wazee wa Yanga, wanachama wa Yanga, viongozi wa matawi na wapenzi wangu, kwa kauli moja tunaunga mkono kauli yetu ile iliyoongelewa na kamati ya utendaji kwamba hatutacheza mechi mpaka tupate ufafanuzi wa hizi hoja mbili. Ni nani aliyosababisha mechi isichezwe, au bodi ya ligi mlalamikaji nani anakwenda kulalamikia mpaka kafikia hatua? Vyombo vya habari, naomba nyinyi waandishi wa habari mwe mashahidi, umati uliowazuka nyuma yenu hao ni viongozi tu wa matawi, na kwa bahati nzuri katiba Yanga ina uwakilishi. Tungesema wanachama wote wa Dar es Salaam waje, hao ni wawakilishi wa matawi mbalimbali waliohudhuria kikao. Tuseme asitokee mwanachama yoyote au mpenzi yoyote akakata tiketi, mechi hapo. Lakini lingine tunatahadharisha vyombo vya usalama, kwa sababu huu unaonekana mchezo mchafu uliopangwa. Asije ikaonekana mtu kavaa jezi ya Yanga ukasema mwanachama wa Yanga. Wanachama wa Yanga hawatakuwepo wala wapenzi wa Yanga katika mechi hii
inaongelewa hawatahusika. Na waliokuwa mikoani msisumbuke kuja Dar es Salaam. Msikate tiketi. Kwanza mjue pesa zenu mlizokata mwanzo zimeenda wapi. Lazima tujue. Lakini pili, haya tukiacha yaendelee, vurugu zote za nchi huwa zinaanzia kwenye midomo ya watu. Ielewe au uchaguzi mkuu wa serikali, tunahitaji kupata madiwani, tunahitaji kupata wabunge na kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, wakite fikra zao na mawazo yao kuona katika maeneo yao husika nani anafaa kuwa diwani, nani anafaa kuwa mbunge, hatimaye tumpate rais wa nchi. Huu mjadala kwa kifupi nasema leo sasa ndio tunafanya hitimisho. Asitokee mtu yoyote au msisikie kichocho kwenye mitandao mtu katupia hizi habari hazina mashiko, ni uzushi. Ni waombe basi nyinyi waandishi ili jambo mlifafanua, lakini pia na nyinyi mnapoambiwa jaribuni kuhoji. Na bahati nzuri hizi hoja mbili hizi tutawagawia jamii mkazijenge hoja. Tujue kwanza hata mtu anapoumwa anampeleka hospitali, daktari anapokuja kufanya uchunguzi, hatimaye mnapata majibu kwamba mgonjwa wako anasumbuliwa na kitu fulani. Hata kama imekufa atasema kifo chake kimesababishwa na ugonjwa fulani. Lakini leo tunaambiwa uchunguzi. Leo unaambia Yanga atacheza. Hii timu sio mali yao. Hii Yanga ni club. Lakini pia na mwisho niwaambie hawa mashabiki ambao ni wanazamana ya serikali, wasigeuze bunge ni chombo cha mzaha. Bunge ni chombo muhimu, ni baraza la kutunga sheria. Ina maana sheria zote zinaangaliwa pale. Wao wakitaka ushabiki wa mpira wakishoka pale wana vilabu vao. Hamisi Minjuma kwanza akafufua ile mweza Shooting Star. Zungu hajachelewa aje kufufua timu mbili. Ashanti imekufa, Bongo FC kufa. Yeye ni mtoto Ilala aje afufue ili tuonane uwanjani. Sio kupiga upatu bungeni. Hatutishiki, hatuogopi. Tunaheshimu, tutatii. Narudia. Hatutishiki, hatuogopi. Tunaheshimu, tunatii sheria na taratibu za nchi. Si vinginevyo. Yanga wale. Tulie, naomba utulivu. Yanga wale, naomba utulivu. Tunaomba utulivu. Mheshimiwa Yanga wewe. Huko nyuma tunaomba utulivu. Hakuna jibu, hakuna swali ambalo tunataka kujibu. Umeisoma hizo hoja mbili na umezielewa. Kwanza mwandishi, hizo hoja mbili umezielewa? Kabla sijakwenda kwa ufafanuzi. Tuendelee kufafanua. Umesoma vizuri? Fafanua. Ni hivi, lazima atatokea mtu asema na yule ni mtumia wangu na radhi yake. Ndio tunachokitaka. Hoja hii ina maana inatakiwa kwa ilivyotoka na ijibiwe kwa maandishi. Moja, ijibiwe kwa viongozi wa Yanga. Lakini viongozi wa Yanga pia wana hoja walizopeleka bodi ya ligi. Mpaka leo hajapata majibu. Sasa unapoona mbele itapotokea saa 24, mpira una taratibu zake. Sio saa 24. Mechi lazima ichukue masaa 72. Timu inahitaji maandalizi. Sio kifo. Leo Msumi naongea hapa kile hoja kwa Msumi maleo. Mpira huko hivyo. Na ndio maana tunaposema hili na nyinyi ndio upande wa pili wewe unakwenda kudodosa na kuuliza. Tumetoka mahali fulani tumeambiwa 1 2 3. Hili likoje? Mshawahi kulifanya hilo? Isiwe na nyinyi ndio sehemu mnaungana kwamba mtu kasema nyinyi mnapokea tu. Ndio maana nisema hivi. Hatuyumbi. Hatuogopi. Tunaheshimu na tunatii taratibu zilizopangwa. Kwa maana zile kanuni zilizopangwa waliandaa wao na vilabu, wao ni wasimamizi. Na wanapofanya jambo lolote la mabadiliko ya kikanuni linalotokana na vilabu. Na ndio maana nikusaidia sasa. Kwa mjibu wa katiba ya TFF kuhusu vilabu, vinasoma wanachama wanaocheza hii Premier ndio wanachama wa TFF. Na wao ndio wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa TFF. Lakini timu zingine zote badala ya chini hawana haki ya kupiga kura. Hawako Tanzania. Maana mnapoenda kudoroso, mwe mnatafuta kushoto na kulia, afu unapata njia. Unajua hata siafu wanaelekeza jinsi ya kutembea.
na sisi tutakatutendea hivyo. Tunayafanya haya, tunawasaidia hata nyinyi. Mwisho wake mnaonekana nyinyi pia mnakuwa watu wa milipuko. Mnachukua habari kwenye video vya kahawa mnarusha, na maana ile sifa ya waandishi inapotea. Chombo hiki chombo muhimu katika jamii. Kalamu zenu inafanya nchi itulie, kalamu zenu inaweza kufanya nchi ingie kwenye matatizo makubwa. Kwa sababu hicho tunaongea hapa dakika 5 kitasambaa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi bwana hatuogopi. Kwanza niliweke wazi, hakuna mwanachama yote wa Yanga, mpenzi wa Yanga anaiogopa klabu ya Simba. Kama mtu anaweza aweke bingu, kesho kutwa tunaenda kuwashona. Nyumba unajua kulala usumbuki kitasa chako unafungua vipi hata kikiwa kidogo. Tena wakati wa kisa. Mimi nafikiri tena maswali ambayo yatakayotusaidia kuboresha mchezo katika nchi hii. Lakini tusiulize maswali, tunakuwa watetezi wanaovunja taratibu za nchi. Hivi pale pakitokea vurugu, nyewe kamera zenu zitakuwa hai. Maana kuna machafuko achaguliwa mmoja bwana. Msumi atapigwa, hata leo atapigwa. Ahidi dami mwandishi wa habari wapi mshaumia. Yanga wewe. Nishukuru Carlos. Sawa. Ndugu mwandishi, swali lako zuri na msingi na lina faida kwa Watanzania. Na ndio maana Yanga mechi zote imecheza. Zote kiondoeni, hakuna hata mechi moja kwamba Yanga ya timu ya tano. Lakini mechi hizo tunasema kucheza kwa sababu endapo bodi ya ligi imekaa hata kesho watoe ufafanuzi, zile sababu zikiwa na msingi tutapeleka timu, na zikiwa hazina msingi ndo moto unaanzia hapo. Narudia, nasema hivi, endapo bodi ya ligi itakaa itatoa ufafanuzi ambao unaonekana una msingi, Yanga atakesho kati ya timu. Lakini endapo utatoka sababu hazina msingi, hapo tena kama moto umeongeza petroli, tutaanzia hapo. Sisi mpaka tumjue ni nani aliyofanya haya, kiburi hiki wanakipata kwa nani. Kama kuna mtu mgongoni ambaye ndo chanzo hiki, tunataka tumtambue. Sio tena Watanzania, hatutishana. Mtu akipewa mamlaka yatumie kwa utaratibu. Na hata wao wamepewa mamlaka yao kwa utaratibu, kwa kufuata katiba ya TFF, si vinginevyo. Ndio maana tunataka ufafanuzi. Huyo anasema hatuchezi, chanzo cha maneno haguswi wala haulizwi. Lakini huyo anazulumiwa haki yake ya msingi. Unajua Yanga imezulumiwa haki yake ya msingi. Mechi ya kwanza na Simba sisi tumecheza, Simba wamepata gawio lao. Yanga tumeandaa timu. Wapenzi wa Yanga wametoka safari mbalimbali. Pale ndio msingi wa Yanga ni kupata jasho lake. Yanga haikupata. Labda nijukane hivi. Haiwezekani tena watu wale waendelee kugaramia kitu ambacho wao bado wana uchungu nacho. Hatuna ugomvi na chombo chochote. Tunachotaka taratibu zifuatwe kwa maslahi ya hapana wapenda michezo nchini. Basi Yanga itaendelea kucheza michezo kama kawaida. Ndio maana leo tangulia kusema Yanga ina mechi tarehe 18. Yanga ina mechi ya mwisho na Dodoma Jiji. Yanga itacheza finali ya CRDB Bank. Ndio ueleke, lakini hii hapa tunataka tupate uchunguzi. Mfano mdogo, kuna watu mikoani kwa wanagoma kuzika ndugu zao mpaka wapate ufafanuzi. Ndugu yetu alomuua nani? Ndio sisi za tumegoma. Ili muelewe.